Brother, wewe ni mtoto huwezi elewa. Wewe, toto kitu gani au na heshima? My God. Nataka kuwatafutia mali safi nyinyi watatu. Hapo sasa. Umesema? Hey, na wewe kama hauna masikio. Ala. Waingo. Yo, yo, loale, loale. Waingo, waingo. Boy wa mta. Na bado. Umepotea. Ni shughuli za kutafuta pesa. Wewe ni mtoto huwezi elewa. Wewe, toto kitu gani au na heshima? My God. Pole mkuu, umeamkaje lakini? Nimeamka poa. Anyway, kuna siri fulani nataka kuambia wewe, Commander na Ruto. Sijui ni siri gani hiyo. Nataka kuwatafutia mali safi nyinyi watatu. Hapo sasa. Umesema? Eh, na wewe kama hauna masikio. Ala. Aposto, achana na titi, ataanza kulia saa hii. Mimi sifanyangi huyo mtoto. Wacha nini na kisirani niwaletee mali safi. Waingo, tafadhali msinisahau. Tumetoka na wewe mbali, siwezi kusahau. Kwanza nakupesha kila mara hiyo hiyo. Hapana, hapana, no. Ama ni kutoe kwa lisu jitafutie mrembo wewe mwenyewe. Hiyo siwezi kukubali. Huyu mtu ni kama wasimu. Azziad wako single, ulijaribu kumuingiza box ama bado? Bado. Ebu imagine. So ni connect na yeye ama utajitetea kama mwanaume? Siajitetee. We nyamaza, hujatanjwa. Wili jitetee sasa kwa Azziad, usiniangushe please. Ni sawa. Haya, twende kazi, uwanja ni wako. Mama hujambo? Hello? Niko busy sahi. Wewe ni buri wewe. Tako down tu sana. Really? Ninakuambia kama mtume. Hawa ni manabii ya uongo. Aki wewe ni mjinga. Yaani mjinga ni nani? Shugani. Mimi ni commander. Chief General Commander. Mkikohoa mnaitika. Shindwe na shetani mshenzi. Hi guys, can't you subscribe to Waingo Comedy?